Vedo di non farmi, non per scusa.
ibahi rumus aku sendiri ke sendiri ke bala sendiri ke abi rumus aku dan uesa wako Tuhan Yesus sendiri ke mahal hapa tule uesa moeno tule fata utale tule umewa tule esika yoyetu kalakina manalama yoyetu kalakina machiraha we mfalme wa mfalme mfalme wa amani tunakuomba kuna wingu linatembea kuna wingu linatembea juu yako sasa kuna watu wamebeba uchungu mioyo yao wengine ni ndoa zimejeruhiwa wengine wamejeruhiwa na ndoa wengine wamejeruhiwa na ndoa wengine ni magonjwa wengine ni magonjwa wengine ni ndoa pokea kibali pokea nguvu ya hiyo pokea nguvu ya hiyo pokea nguvu ya hiyo